Kwa majina mimi naitwa Nyakundi ama Arois yule wake Munto. Kwa mademu mimi na kuanga fundi, wananifumiria kama mke wake Ruto. Sitaki uniombe. Sasa unapanga macho. Unachoko sana mnakulanga nizi vibaya. Jua mtaki muombe mnafanyanga hivi. Mbebo wacha kuonyesha watu watani mtu mbaya. Unaweka acha hiyo ndizi yote kwa mdomo. Kwa hiyo utaranga. Si tukiwa watoko tulikuwa tena nini? Ya tata usha. Kama utaki. Usifanya hivyo bwana, watu watasindwa. Si chusi nimeona Instagram sana mwingine. Bebo utaona kesho mpaso. Bebo kwacha. Nimeona Instagram. Hii inaitwa kukumba. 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 Msichana mwingine kumba wanakuanga wachoyo. Mimi nilikuwa ndani tukio dogo na tulikuwa wachoyo. Wachoyo. Huyo msichana alikuwa anasikia kukumba. Jua anataka ipake mata ndio kutusimuombe. Anafanya hivi. Ndio mpaka cha pangoni huku ndani. Alafu anairudisha. Pepu wewe ni. Nikajua hawa ni wachoyo. Nikasema mimi ndizi yangu naikula tu vizuri hivi. Usifanye hivyo. Kesho news kwa mpaso utasikia 5 things you didn't know about Nyakundi. Nyakundi. Number 5 kulisoki. Na kumbe kwa soki upata ni Kwa majina mimi naitwa Nyakundi ama Arois yule wake Munto. Kwa mademu mimi na kuanga fundi, wananifumiria kama mke wake Ruto.